Eyo ni aje majama yani hapa hivi it's all about vibe number 8 TV and hapa hivi tuko na the king the town aboro don dada ni aje fade chulo papi chulo rada chafu jo bana tuko hapa hivi Kibera town center na boy wangu hapa hivi eh uni mazee slow small lock to some back then mazee umesikia mazee so proud of Mr. Footwork small ngoa small lock to wambie tena nimesha batizwa mzee something iko sawa manzee leo manzee umekuwa mtaani umekam checki ma watu wako manze watu wanaendelea aje manze apart from stress Zara watu wa mtaani mbona rada safi wao sasa wameanza kuamka wao wameanza kufikiria mabizi so hiyo inanifurahisha yani inamaanisha wao wameanza kufikiria tu mimi ni mkali mimi ni mnoma wao wanafikiria tunaweza tutengenezaje do naweza ndaje hivi naweza fanyaje hivi so hiyo pekee yani kuja hapa leo imenibamba sana kucheki venye na pia maswali wao wanauliza ni very thoughtful yani sisi ile maswali tu za wase kuhypeana so hiyo ndio kitu imenibamba ime change mtaona na maboys wameanza kuamka so hiyo inanibamba sana niko sawa manze big up king manze thank you so much kwa kutupea time but jana kwa media zetu pale manze nimecheki kiasi kwa Twitter mse amepost ati unataka kuachilia kitu na mse fulani hivi huyo mse alilia ati sijui wanga una nini sijui kwa nini hebu huo si mimi tu huo si mimi hizo ni makaza hizo ni photoshop iko sawa rada chafu so waambie hiyo ni Octo number 8 and you are watching Vibe number 8 TV Vibe Vibe ni aje don papi chulo A Town Chocolate City na right now you are watching Vibe TV gang gang Vibe number 8 Vibe number boro where rada chafu twende mzee.